Ni uchungu wa mama kumpoteza mwanawe. Baada ya kumfikisha hospitali mtoto wao wa pekee ili apate matibabu, na ndio ikawa sababu ya kumpa mwanao mkono wa buriani. Jumatano wiki jana, mtoto wa kiume Jermaine Karanja alifikishwa katika hospitali ya kibinafsi katika mtaa wa South B akiwa na homa na joto jingi mwilini. Daktari aliyekuwa akimhudumia alishindwa kutathmini ni nini haswa kilichosababisha maradhi ya mtoto huyo na kumtia maji kwenye mishipa. Hata hivyo, daktari huyo anayesemekane kuitwa Daktari Ngeta alimwangalia mtoto mara mbili na baadaye kutopatikana kwenye hospitali hiyo. Licha ya kutoa idhini ya uchunguzi kufanywa ili kujua ni nini haswa kinachomtaabanisha mtoto huyo, anasemekana kutofuatilia majibu yaliyotoka kwenye maabara. They neglected the child. Of course, we cannot blame it on any other person. It is the doctors, the pediatrician, they are saying about the pediatrician, the person who was supposed to take care or to treat the child. We can blame all the whole thing to them, even the hospital itself. Mtoto huyo alipatikana amefariki asubuhi ya kuamkia Ijumaa, huku wazazi wake wakikosa kuelewa yaliyomkumba mwanao. Pale familia walipotaka kuuona mwili, babu huyo alizua utata. Juhudi za kupata ufahamu wa yaliyojiri ziliongeza maswali badala ya majibu. Well, we are investigating. We don't know. The kid was very ill, was admitted here. Yeah. We are investigating. But I'm not the doctor who was treating. Madaktari wakibabaika na kubwagiana lawama, wanasema kuwa baada ya mtoto kuzidiwa walitaka familia hiyo ilipe gharama ya hospitali kabla ya kumpeleka kwenye hospitali nyingine ili kupata matibabu bora. Familia hiyo imejawa na sononi, inazua swala la je, sekta yetu ya afya inaelekea wapi? Saida Swale, KTN Leo, Jumapili.